kina mama wetu wengi hapa ni single mothers. Inafaa isaidie kina mama mboga. Nyinyi watu wa Ruben, mmeona hiyo pesa? Mmepata hiyo pesa? Ndio mimi ninawaomba, kwa sababu mimi ni mama wa kazi, munipatie hiyo kiti niwafanyie kazi. Mutanipatia ama mnanienjoy? Mnanienjoy? Mtanipatia? Mama Nairobi ni mama Omanga. Mama Nairobi ni mama Omanga. Ebu nione kura ya Omanga. Wacha nione kura ya Omanga. Kura ya Omanga. Asanteni sana na mbarikiwe. Aya, watu wa kwa Ruben, huyu mrembo, mumesema mtampatia ama mtamkatia? Mimi naona vijana wengi hapa mnasema mtamkatia. Wacha nimwambie huyu bwana Abanas.